Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe kina mama na mabinti. Hasa kina mama ambao mnawajibika kulea watoto. Hapa ninakuja leo kuzungumzia swala fulani ambalo limekuja mara kwa mara kwenye mashauri na kina mama. Hebu tuombe. Mtakatifu Bwana Yesu uliye mwaminifu, tunasema asante kwa neno la leo. Ninaomba Bwana ninyenyekee, wewe ukainuke. Tumia viungo hivi kama wanadamu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa kusaidia watu wako katika safari ya kwenda mbinguni, hasa katika malezi ya watoto wetu Bwana. Tunakabidhi vifaa vyote tunavyotumia kwa somo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukawe nasi, ukatusaidie, tukaelewe. Hata mimi nayefundisha pia nikapokee kwa upande wangu. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Shalom watu wa Mungu, nanyenyekea kuja mbele yenu. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninaomba nizungumze hiki kitu muhimu, kimekuja mara kwa mara kwenye mashauri na wamama au walezi wa watoto. Kimekuja mara kwa mara na ninasukumwa ndani yangu tu ni shiriki hili neno na kina mama kwamba mama jitahidi tutaongea vitu vingi, lakini kipengele cha somo hiki ninazungumzia zaidi ya elewa, tulia na mtoto wako. Tuko busy na mambo mengi, tunatafuta mahitaji ya hao watoto, kuwalea vizuri na mahitaji ya maisha katika harakati tu za hii safari ya kwenda mbinguni. Tulia na watoto uweze kujua mtoto usiku huwa anaota nini. Penda kuongea na mtoto wako au mtoto unayemlea, kumuuliza usiku huwa anaota nini. Unajua watoto wanakutana na mambo mengi sana ya katika ulimwengu wa kiroho, hasa siku hizi za mwisho. Mazingira yetu tunayoishi, wengi wetu duniani hapa, yamejaa mambo mengi ya kiroho yanaendelea. Mengine ni mema, mengine lakini mengi ni mabaya. Sasa ongea na mtoto wako, ndoto gani anaota. Zile ndoto zitakusaidia kujua huyu mtoto. Kama wewe ni mama unayenisikiliza au mlezi unayenisikiliza, unaelewa mambo ya kiroho. Ndoto sio vitu vya kudharau. Mtoto akikwambia anaota ndoto anakula usiku, huyo mtoto anahitaji kufunguliwa. Kwa sababu watu kuota ndoto mara nyingi ni wachawi wanalisha watu vitu. Kuna evidence kwa testimony walioombewa. Maanake ninaongea hivi, kuna wengine naongea nao ni wasomi, wako nchi za nje, hawaamini mambo ya kiroho sana. Nataka Mungu afungue watu wa Mungu mmoja baada ya mwingine. Nitakuwa nimefanya kile ambacho Mungu amenielekeza kutimiza, kusaidia watu wa Mungu. Kwa wale dada zangu na mabinti zangu na mama zangu ambao ni wasomi, hamuamini mambo ya kiroho, watu wanaombewa ambao walikuwa wanaota ndoto, wanalishwa usiku, wanakunywa vinywaji usiku, wanafunguliwa, wanatapika, wanaacha maisha yao yanabadilika, yani magonjwa yanawatoka. Ina dalili kwamba hizi ndoto sio nzuri. Mtoto tashangaa atakwambia kuna watoto ni wadogo na nimeona shetani kwa kweli hana huruma. Inakuja mara kwa mara, shuhuda zinakuja na mashauri yanakuja, watoto wanaoteshwa ndoto za ngono usiku. Na mtoto hata hajui kwamba ni mbaya. Sasa ongeeni na watoto, muwaulize ndoto. Kuwa na ratiba. Labda inawezekana sio kila siku kwa sababu ya kimbia tunakoishi huku, lakini upende kumuuliza mtoto. Asubuhi ni vizuri kwa sababu atakuwa bado anakumbuka. Umeota nini leo? Mtoto akiota anakula usiku, anakunywa usiku, ana mambo ya ngono, anacheza na watu unasikia tu anacheza labda ni watu wazima, au anakimbizwa na ng'ombe, anakimbizwa na nyoka, anadumbukia kwenye shimo, anakimbizwa na simba. Tafuta ushauri mtu unayemwamini aliyesimama vizuri kwenye mambo ya ndoto. Mimi ninajua kwa kiasi kidogo, sio sana, ila mtu anaweza kaniuliza nikasikia rohoni napewa jibu, lakini huwa na encourage watu waende kwa wachungaji wao wawashauri zaidi. Ila ukija kwangu tutaomba. Ukija kwangu na ushauri tutaomba. Utaona mtoto tabia yake inabadilika. Anza kumuuliza mtoto ndoto. Anza kumuuliza shuleni, amepewa zawadi, amepewa kitu cha kula. Ndio dunia tunayoishi siku hizi. Usiseme kwamba hivyo vitu siviamini, vinakupata ukiviamini. Kuna watu unasikitika wanasemaga hivyo. Mpendwa, tafadhali. Kwa sababu kitu kingine, nitaingia kwenye
neno la Mungu kidogo. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 20:12, neno la Mungu linasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Sasa unaweza ukasema hili neno halihusu watoto. Mpendwa, ngoja nikwambie, nitamkosea Mungu kwamba baada ya kuelewa ninayoelewa mpaka dakika hii nikakwambia you could be right. Hapana, nitakwambia tafuta maarifa zaidi ya kimungu, maarifa ya kiroho. Kuna watoto jehanamu, kuna watoto jehanamu, kuna watoto wapo jehanamu leo hii kwa sababu ya mambo ambayo wazazi wao na walezi wao hawakujua, wakawaachia, wakawaexpose. Sasa hili neno la Mungu linaposema wafu wakubwa kwa wadogo, wadogo hapa hajasema age. Don't assume anazungumzia kuanzia miaka 7, anazungumzia kuanzia miaka 8 au 5. Sasa wewe simama kwenye nafasi yako. Unajua kwa nini? Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha tu, nadhani ni Roho wa Mungu, sababu mimi siwezi kupata mawazo kama hayo mwenyewe tu kibinadamu. Kwamba tusipoongea ile tunayoelewa kwa kina mama, sisi ambao tuna hizi platform, na sisi tutahukumiwa. Na sisi tutahukumiwa. Na kwa swala hili, haya mafundisho nitafundisha mafundisho kadhaa kuhusiana na malezi, kwamba wazazi waelewe na walezi waelewe. Unaweza ukawa busy sana, ukasema mimi sio mchungaji, mimi sio mwalimu wa Biblia, mimi sina uzoefu sana. Kwa hiyo ukaona uachie tu labda mchungaji au mwalimu wa Sunday school ndio amfundishe mtoto wako mambo ya kiroho. Ninaomba kunikwambia hivi, ujumbe niliopewa moyoni ni kwamba niwaambie wazazi na walezi, wasiposimama kwenye nafasi yao, kuna hukumu inawangoja. Kuna hukumu kabisa ya uhakika inawangoja. Wataulizwa maswali magumu sana mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kama unajua kusoma, unajua kuongea, huna ulemavu, utaulizwa ni kwa nini hukumlinda mwanao kiroho, hukumuongoza mwanao katika mambo ya kiroho vizuri. Kwa hiyo mojawapo, kipengele kimoja ni hichi ninachozungumzia ni kwenye ndoto. Vipengele vingine nitazungumzia kwenye hiyo ndoto, utaelewa. Na kama wewe unanisikiliza huu ujumbe, mtoto wako hajapokea wokovu, unaweza kuniuliza kuanzia umri gani? Mfundishe mtoto wokovu kuanzia hata miaka 3-4. Kwa sababu gani? Unalinda roho yake, hujui Bwana Yesu atamchukua lini. Ni afadhali umfundishe mtoto mapema. Mbona tunaimba nyimbo za Mungu, tunasoma maneno ya Mungu wakati watoto wako tumboni? Nyimbo za kuabudu na kusifu na kuabudu tunaomba wakati mtoto yuko tumboni. Soma na neno la Mungu mtoto wako hata akiwa mchanga. Mpakate, soma naye neno la Mungu. Zaburi, soma naye maneno ambayo unajua Roho wa Mungu anakuongoza yatamjenga mtoto. Akiwa umempakata, ni mdogo. Someshe. Muabiri mtoto. Wapendwa, watoto kuanzia wakiwa tumboni ni nafsi na ni roho zikiwa hai. Nitakupa uhakika kabisa kutokana na experience yangu, kutokana na kutoa huduma, kutokana na kuongea na kina mama wenzangu. Ni kwa nini ukiwa unapitia mateso makali na uko mjamzito, mtoto anazaliwa anayelia sana, mwenye uchungu sana, analia sana. Na ukiwa una amani, unaomba, unasikiliza nyimbo fulani za kuabudu, wazazi wengi wanasema yule mtoto akija kuwa amezaliwa, akiwa analia hajatulia, zile nyimbo zinamtuliza na lala. Zile nyimbo zinampa amani. Hivyo uelewe kwamba mtoto kuanzia tumboni, unaposoma neno la Mungu, unamtamkia uhai, unamtamkia baraka. Unamjenga mtoto kiroho. Kwa maana hiyo, usiseme mtoto wangu ni mdogo sana, siwezi kuongea naye mambo ya kiroho. Anzia na mambo ya msingi. Wokovu ni muhimu. Mwambie baraka, mwambie neno la Mungu, mfundishe neno mtoto wako. Wanawake tuna wajibu wa kufundisha kina mama wenzetu na watoto wetu. Kwa sababu baba zetu wengi wana mambo mengine, wengine baba zetu
nazungumzia baba watoto wetu, waume zetu, hawana wokovu, hawana karama ya wokovu, hawajapokea bado, tunawaombea. Mwingine ameokoka lakini kufundisha sio karama yake. Sasa mwisho wa siku hukumu bado imesimama pale pale. Nafsi zote ni mali ya Bwana. Sasa wewe simama kwenye nafasi yako, fundisha mtoto neno, fundisha mtoto kuomba, kwa level yake, level ya utoto. Mfundishe kuomba, mfundishe thamani ya damu ya Yesu. Mfundishe kwamba ukiona kitu fulani, watoto wa roho zao ni safi, wanaoneshwa sana vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Mwambie ukiona kitu hivi, omba hivi. Ukiona kitu hivi, omba hivi. Ukiota hivi asubuhi, omba hivi. Ukiona usiku mtu unashindwa kupumua, mtu anakutisha, sema hivi. Mfundishe mtoto mapema na kuelezea. Na mtoto wako omba naye kabla ya kulala, omba naye akiamka, soma neno. Soma neno. Naomba niongelee masomo yako kwa vipengele vifupi ili wazazi wapokee na walezi wapokee, kina mama wenzangu wapokee na mabinti wapokee. Tumeambiwa Zaburi 127:3-5. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Wapendwa, hili andiko ni sio tu la wazazi, ni la wabibi, washangazi, mama wadogo. Watoto tunaambiwa ni urithi, ni thawabu. Sasa ni jinsi gani unadhania mtoto wako atakuwa mshale mkononi mwa shujaa? Shujaa ni nani? Wewe mzazi na mlezi. Utakuwaje shujaa? Ukimshika Yesu na kutembea na Yesu sawa na neno lake. Mtoto kuwa mshale ndio lengo alilonalo shetani siku za leo. Nitazungumzia somo lingine kuhusiana na mambo ambayo tunawaweka watoto wetu katika ulimwengu wa roho. Tunawaweka gizani, tunaweka katika hali mbaya sana rohoni. Mambo ya rohoni, na tutahukumiwa kwa hayo, kwa kutokuelewa au kwa kukuzembea. Mtoto wako kuwa mshale una ncha iliyo kali. Mshale umepakwa vitu ambavyo ni sumu. Mshale uko effective unaporushwa kwa adui. Sasa mtoto wako unamnoa vipi awe mshale ulio effective? Ndio hivi kwa mambo niliyosema. Anza na basics, wokovu, umuhimu wa Roho Mtakatifu, umuhimu wa utakatifu. Mueleze kuna mbingu na jehanamu. Mueleze mtoto wako mapema. Kwa sababu watoto wetu wanaenda shule, wanaishi nyumbani, wanaona vitu mbalimbali, wanasikia vitu mbalimbali, vinawaweka katika utata katika mambo ya kiroho. Ninabarikiwa sana na shuhuda za kina mama ambao nimeanza kushauriana nao, wananipa shuhuda. Watoto wangu siku hizi wanasali, watoto wangu siku hizi wanaongoza ibada ya kuomba nyumbani, watoto wangu siku hizi tunasoma neno, wanachanganua neno. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sisi ni watumwa tu. Tunafanya sehemu ndogo sana katika shamba lake. Mpendwa, kama unasikiliza huu ujumbe na hujawa na ratiba ya kujisomea Biblia, tunakaribisha kina mama na mabinti, vijana, waje tuwapatie ratiba yao ya kujisomea Biblia. Kwa sababu Bwana Yesu ni mawili. Aidha unyakuo unaweza kutokea dakika yoyote, au kila mtu anaweza, kuna wakati wake utafika afunge macho katika mauti, hukumu itatungojea wote. Kwa hiyo kila mtu asimame nafasi yake. Kwa hiyo katika kipengele hiki ninazungumzia ongea na mtoto wako kuhusiana na ndoto. Mengine tutaongea kwenye masomo mengine. Bwana Yesu awabariki sana na ubarikiwe. Tafadhali share ujumbe huu na watu wengine ambao utawasaidia. Na karibu kwenye hiyo linki hapo chini kwa ajili ya kupewa ratiba yako ya kujisomea Biblia na mambo mengine. Barikiwe na kuombea. Asante.